Ninayo furaha sana kukaribisha katika sehemu ya mwisho ya nne ya mafundisho juu ya kuishinda roho ya aibu. Naitwa Amon Lukama, askofu mkuu wa kanisa la RGC Tanzania. RGC ni Redeemed Gospel Church Tanzania. Niko pale Malela, Twangoma, wilayani Temeke, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa namba za simu napatikana kwa 0655847574. Nimekuwa nikifundisha juu ya kuishinda roho ya aibu. Na leo kwa kumalizia nataka nikupe mambo machache ya kukusaidia. Kwa wale ambao pengine hujalifuatilia somo hili unzo kalipata toka mwanzo somo la kwanza mpaka hili la nne sasa, kwamba aibu ni hisia yenye maumivu inayotokana aidha na maamuzi mabovu au pengine ya kuonewa na mambo ambayo yako zaidi ya ufahamu wako. Ni hali ya kuhisi ufai, ni hali ya kuhisi umetengwa, ni hali ya kushindwa kufikia yale malengo. Matarajio yako yanapokuwa negative, yanapokuwa hasi, inapelekea kuwa katika roho ya aibu. Lakini tuliona katika somo lililopita ya kwamba Kristo Yesu alikubali kuvaa aibu ili sisi tukatembee katika heshima. Lakini nikupe mambo matatu ya muhimu ya kukusaidia kuishinda kabisa hiyo roho ya aibu. Jambo la kwanza, lazima kwanza ukubali ya kwamba hilo jambo lilokupeleka kwenye aibu lilishatokea. Si la kufikirika. No, kuna watu wanakataa the fact. Huwezi kukataa fact, ukweli ambao umetokea. Lakini fact is not the truth. Ukweli wenyewe halisi ni kwamba hiyo sio mwisho wa jambo lake. Nabii Isaya anasema usiyakumbuke ya kale wala usiyatafakari yaliyopita. Kubali ya kwamba ulishindwa, kubali ya kwamba ulifeli, lakini mawazo yako yasiwe katika huko. Mungu, nikupe jambo zuri kuhusu Mungu. Mungu hashughuliki na historia yako. Mungu anashughulika na hatima yako. The Lord is dealing with your future, not your history. Kwa sababu historia yako imeshabadilika na uwezi kubadilisha jana yako, lakini kesho yako iko katika mikononi mwako. Ndio Mungu anasema tazama mawazo ninayokuazia ni ya mema wala si ya mabaya, ya kukupa tumaini katika siku zako za mbele. Kwa hiyo ukidumu katika aibu kwamba wewe nilipata mimba kabla sijaolewa, maisha yangu yameharibika, utakuwa unakosea kwa sababu hiyo ni historia yako. Lakini what about your future? Mungu bado ana mpango mzuri juu ya maisha yako. Kwa hiyo usidumu kwenye yale yaliyopita. Kubaliana kwamba yalipita, lakini aona sasa Mungu anabadilisha. Jambo la pili la kusaidia kuweza kuishinda roho ya aibu ni kumruhusu Roho Mtakatifu katika maisha yako akuumbe upya. Huwa tunasoma katika maandiko kitabu cha Yeremia mlango wa 18. Biblia inasema mfinyanzi alikuwa anatengeneza chombo katika nyumba ya mfinyanzi. Na kile chombo kikavunjika, lakini kikavunjikia katika mikono ya mfinyanzi. Katika maisha yako yote uliyopitia mpaka umepotokezea kwenye aibu, labda ulikuwa katika chombo, ulikuwa katika nyumba ya mfinyanzi. Mungu akikufinyanga, na the good news ni kwamba chombo kilivunjikia kwenye mikono ya mfinyanzi. Hata sasa pamoja na aibu hiyo bado uko katika mikono ya Mungu. Kubali kupitia Roho Mtakatifu Mungu akufinyange, akuunde upya, azalishe kitu kikubwa ndani ya maisha yako. Lakini jambo la mwisho la kusaidia kushinda roho ya aibu ni kujikubali vile Mungu amekuumba, ni kukubali uwezo aliweka ndani yako, ni kukubali design aliyokuumbia Mungu, na uanze kujifurahia kwamba Mungu amekukubali. Kama Mungu amekubali, usijikatae, na Mungu anakuazia mawazo mema. Na uone ushindi juu ya maisha yako. Bwana akubariki, Bwana akungazie nuru za uso wake, na akupe heshima katika maisha yako yote katika jina la Yesu. Amen.